Sisi tumekuwa hapa kwa tumekuwa hapa kwa wiki nzima na tumefurahia vile watu wa Kericho wamefanya kampeni nzuri na vile wamefanya kwa amani, ingawa kuna watu wachache competitors wetu waliletwa kupiga kelele kwa town Jumamosi, lakini kusema kweli imekuwa ni kampeni nzuri na sasa tunafurahia kwamba kupiga kura kunaendelea vizuri. Tuna imani ya kwamba watu wa Kericho watasema kwa sauti moja na kwamba ifikapo leo jioni tutakuwa tumejua mshindi ambaye ninaamini ya kwamba atakuwa ni Aaron mwenye wako hapa na sisi. Lakini yenye tunafurahia sana ni kwamba IBC wamefanya kazi yao vizuri na sisi tunawapongeza. Tunaomba tu wananchi wajitokeze kwa wingi na pia tunakashifu tabia ambayo imekuwa ikiendelea ya hawa wetu wamekuwa wakitangaza eti kwamba kura inaibwa, kwa sababu wameona watashindwa. Sasa wanatafuta sababu ambayo watawapatia wa Kenya. Sisi ni wapenda amani, tunapenda fair process, na ya kwamba jioni ya leo tutaona matokeo haya. Tunaamini ya kwamba yote yatakuwa mazuri. Asanteni sana.